Leo naomba tufungue katika Biblia zetu katika kitabu cha Luka Mtakatifu. Nitasoma sura ya kwanza kuanzia mstari wa Luka Mtakatifu sura ya tano. Nitasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa kumi na moja. Luka Mtakatifu sura ya tano kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa kumi na moja. Neno la Mungu linasema hivi. Luka tano kuanzia moja mpaka kumi na moja. Ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashusha nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona ayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwepo pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata, na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo waliokuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninakushukuru tena kwa asubuhi ya leo. Asante Mungu kwa sababu umenipa neema ya kubeba chakula cha watoto wako. Asubuhi hii Bwana, ninaomba ukaseme na moyo wa kila moja ambaye yuko katika nyumba hii. Yuko mtu Mungu amekuja nyumbani mwako, anakutarajia kwa wokovu, anakutarajia kwa msaada, anakutarajia Mungu neno lako limuinue. Nami ninakuomba katika jina la Yesu, kwa neno hili na kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu ukaseme naye. Bwana, tuhudumie sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Asubuhi ya leo ninataka niongee kuhusu story hii tuliyosoma katika Luka sura ya tano kuanzia mstari wa kwanza mpaka 11. Habari hii ni ya kweli ilitokea. Katika haya mafundisho ya Yesu na katika mafundisho na habari ambazo zimeandikwa kwenye Injili, kuna mambo ambayo hayakutokea, ni mfano tu. Mfano anaposema mpanzi alienda kupanda mbegu nyingi, usije ukahangaika mbinguni kumtafuta mpanzi, hayupo. Ulikuwa ni mfano tu ambao Yesu alitumia ili arejeshe pointi au fundisho nyumbani. Lakini habari hii tuliyosoma ilitokea, na hawa samaki wengi walitokea, na Simoni Petro alivua akakosa samaki. Kwa hivyo ni kitu ambacho kilikuwa cha halisi. Nami asubuhi ya leo ninataka tuangalie mambo machache haya ili yaweze kusaidia familia zetu, hasa sisi wa baba, lakini na wamama pia. Mungu anawapenda wa baba, lakini anawapenda wamama pia. Lakini Mungu amewapa wa baba jukumu la msingi la kutunza na kulea familia. Asubuhi nilisema wanaume sio Kristo, lakini Kristo amewapenda wanaume, akaweka mzigo ndani yao na nia na kusudi la kutafuta pesa na mali na vitu kwa ajili ya familia. Kwa hivyo kama wewe ni baba, Mungu anatarajia kwamba ufanye kazi extra mile, sio kwa tumbo lako. Ufanye kwa ajili yako wewe, kwa ajili ya mke wako, kwa ajili ya ndugu na jamaa na familia inayokutegemea, na kwa ajili ya watoto wako na wajukuu wako. Ni kazi ya msingi ambayo Yesu Kristo ameikabidhi kwa wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ninatambua kwamba katika nyumba ya Mungu na biashara nyingi za Wakristo huwa hazifanyi vizuri sana. Kuna hali fulani hivi ambayo inafanya haziko aggressive, hazina
ule mchakato, yani ile juhudi na nguvu na msukumo inayohitajika ili biashara nyingi zifanye vizuri. Wengi waliokoka wanakosa huo msukumo zaidi. Nami nataka asubuhi ya leo ni kutie wivu kile unachofanya usiishie pale tu. Kuna hasara sana kufanya vitu nusunusu. Kuna hasara sana kuajiriwa alafu kafanya kazi kuanzia siku ya kwanza mpaka unastaafu. Hujawahi kuwa hata mkuu wa kitengo. Achilia mbali hata manager, hata mkurugenzi tu. Yani hujawahi kuwa hata line manager wa mtu mmoja. Unaanza kazi mpaka unastaafu, hujawahi kununua hata baiskeli au hata kununua shamba ukasema mshahara wangu umenisaidia kufanya hiki mpaka unastaafu. Inaumiza moyo sana. Ni sawa na mtu alienda kumsalimia shangazi au mjomba akakaa miaka 20 au 30 au 40 ya kazi akarudi. Hamna kitu kinachouma kama kufungua biashara ukakaa na fremu ya watu, mwenye nyumba akapata hela, TRA wakapata kodi, kila mtu akanufaika isipokuwa wewe. Baadaye ikafa yenyewe au ikakufia mkononi au kaiua. Ukiangalia mbele ile miaka iliyopita pale hakuna kilichoendelea. Ile biashara miaka 5-4 uliokuwa Mwenge au Kariakoo, ile hardware au duka au M-Pesa ilikuwa ni sawa sawa tu na kwenda kumsalimia mjomba. Hauoni hata stool ulionunua kutokana na ile biashara. Inaumiza moyo sana. Asubuhi ya leo tunataka kuona moja kati ya biashara iliyofeli. Biashara zinafeli. Biashara kuna wakati haziendi vizuri, zinadoda. Hata kazi za ofisini kuna wakati zinadoda. Ikifika Jumapili namna hii jioni unaanza kuwaza, Mungu wa Israeli, kesho tena narudi kwenye ile kazi. Mwaka 2000 nilipata kazi fulani kule Unguja. Kazi yangu ilikuwa ni kufundisha madrasa. Nilikuwa nafundisha Kiingereza. Na nilikuwa nikifundisha kwa saa moja wananipa dola moja. Wakati ule dola ilikuwa shilingi 700. Nilikuwa nikifundisha kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nisiende kunywa chai hata kula nisiende. Naweza nikapata dola 7 tu. Lakini kwa hali ya maisha iliyokuwepo, ile dola 7 ilikuwa hainitoshi hata kupanga nyumba. Kufu nikawa ninaishi juu ya lile darasa ambalo nilikuwa nafundishia, maana walinipa sehemu nikaweka kitanda na godoro. Na nikawa nafanya kila mbinu angalau nile saa 9 ili nikae na kile chakula mpaka siku inayofuata, ili nipate ela ya kuja Dar es Salaam, kwa sababu wakati ule nauli ya meli ilikuwa ni mara 5 au mara 6 ya mshahara wangu. Ilikuwa ikifika alfajiri nikisikia saa 11 watu wanafanya nasema Mungu wa Israeli, ninarudi tena kwenye show me a door. Kazi yangu ilikuwa kuambia, is that the door? That is not the door, that is the window. Lakini hawanilipi nilivyokuwa natarajia. Hakuna kitu kinachouma kama kufanya kazi isiyokulipa, inayochosha usiku kucha bila kupata faida. Petro anamwambia Yesu, Bwana mkubwa, nimefanya kazi usiku kucha ya kuchosha na sijapata kitu. Kuna tofauti kati ya kufanya kazi ya kuchosha ukapata kitu. Unaweza ukafanya kazi ya kuchosha kweli ukachoka ukaema, lakini ukasema japo nimechoka lakini kazi hii angalau inanipa 1, 2, 3. Lakini kufanya kazi kuchoka umechoka na kipato uoni, inaumiza sana. Bwana Yesu katika story hii anatembelea biashara. Yesu huwa anatembelea biashara. Yesu huwa anatembelea maofisi. Yesu huwa anatembelea mafremu. Yesu huwa anatembelea maduka ya nguo. Yesu anatembelea biashara. Asubuhi ya leo Bwana Yesu anatembelea biashara ya Simoni Petro. Neno la Mungu linasema Simoni Petro amekaa kwenye mchanga vivi hivi anasafisha nyavu. Kila akitoa, anatoa matakataka na magasia na miti ambayo imenasa kwenye nyavu. Lakini usiku kucha, tripu ngapi alizopiga kwenda kurudi, piga kasia, vuta, fanya nini, hajapata samaki hata moja. It has been a bad day. Katika maisha, kuna bad day. Iko bad day kwenye biashara. Iko bad day kwenye kazi. Iko bad day wakati ambapo unaamka, hujui uende kushoto wala kulia. Ashukuriwe Yesu Kristo kwa sababu yeye huja sana wakati ya bad day. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu anatembelea biashara ile. Anapofika anamkuta Petro anasafisha nyavu. Ndugu zangu, kusafisha nyavu ambazo hazijapata kitu sio pikniki. Sio party, sio shughuli ya kufurahia. Umeenda mara kadhaa usafishe tena, kesho ukajaribu tena, labda utoke kapa. Si kazi rahisi. Kurudi kazini tarehe tatu wakati mshahara umeshamaliza, watu wa mkopo wamefieka wote, hata nauli una, si kazi ya kufurahisha. Kufungua duka ambalo madeni yako, mwenye duka hujamlipa, mwenye fremu hujamlipa, wafanyakazi hujawalipa, hiki hujafanya, sio pikniki. Petro anaposafisha nyavu sio kwamba ana furaha. Anasafisha nyavu anawaza na kufikiria atafanyeje. Simoni Petro ni baba, ana mke, ana mtoto. Ukisoma sura ya 4, Biblia inasema Yesu alimtembelea nyumbani kwake akamponya mama mkwe wake. Simoni Petro anakaa na mama mkwe, anapiga akili, leo nikirudi nyumbani nitasikilizia wapi mishemishe? Mimi natoka maeneo ya ziwani. Ninajua kwamba wavuvi wote kawaida yao huwa hawana akiba. Anapata siku hiyo, anakula siku hiyo. Kama unadhani natania, nenda feri utawaona. Hawatunzi mambo ya akiba. Kwa hivyo Simoni anategemea siku hiyo apate kile atakachopata, ili watu waende wale nyumbani, maisha yaende, shughuli ziendelee. Ndio maana amekaa amevunjika moyo, amekata tamaa, hajui afanyeje. Lakini katikati hayo Yesu anakuja. Yesu anapokuja kwake anamuuliza, Bwana anamuuliza, anamwambia tweka nyavu ukaweke kilindini. Petro anakataa, anasema Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, siwezi tena kwenda sasa hivi. Lakini baadaye anajishauri, anasema kwa neno lako nitajaribu mara hii tu. Asubuhi ya leo ninataka kuongea kuhusu mambo makubwa manne. Jambo la kwanza, kazi au biashara bila Yesu ni shida tupu, ni hasara tupu, ni maumivu tupu, ni kukata tamaa tupu. Jambo la pili, mruhusu Yesu aingie katika biashara yako, atumie kwa ajili ya kazi yake. Mruhusu Yesu aingie katika kazi yako, katika biashara yako, atumie kama madhabahu, kama platform. Jambo la tatu, kazi na Yesu au biashara na Yesu ni faida kubwa. Kazi au biashara na Yesu ni faida kubwa. Na jambo la mwisho, mafanikio katika kazi na biashara yatuelekeze kupomoka na kumwabudu Yesu. Hayo ndio mambo manne ninayotaka kuongelea kwa muda mfupi, alafu tufunge tuendelee. Tuanze na la kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kazi bila Yesu ni shida tupu. Biblia inasema Petro amefanya kazi usiku kucha, hakuambulia chochote. Amehangaika. Amefika sehemu hajapata chochote. Amefika sehemu haoni mambo yanapoenda. Anaona giza tu. Ndugu zangu, hakuna kitu kibaya kama kukata tamaa kwenye kazi unayofanya. Ukikata tamaa kwenye biashara unayofanya, hata nguvu ya kunyanyuka unaweza ukakosa. Ukikata tamaa kwenye kazi unayofanya, unazidi kufanya kosa na kosa na kosa. Ni makosa sana kukata tamaa. Tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2017 pale mjini Dodoma, baba mmoja anaitwa Festo Msalia alijiua kwa kujipiga risasi. Alikuwa anadaiwa kodi na TRA shilingi milioni 103 na kadhalika. Sio habari zangu, ziliandikwa kwenye magazeti. Yule baba pamoja na kuangalia mali aliyokuwa nayo na mahoteli na mabasi na manini, alivyoona yale madeni anayodaiwa akajipiga risasi akafa. Tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2020 pale Mbeya soko Matola, baba mmoja anaitwa Jonas Maenge alijipiga risasi kwa sababu alishindwa kulipa mkopo wa CRDB. Alichukua mkopo, katikati ya mkopo wake corona ikaingia, akadaiwa, akafanya kila kitu, akasogeza ule mkopo mbele, akajaribu kusogeza ili alipe hela kidogo, akafanya la kushoto na kulia ikashindikana, akaendelea kudaiwa.
Yule baba pamoja na kwamba Jonas alikuwa na magari mengi na nyumba nyingi na bado angeweza kuinuka akaamua kujipiga risasi akafa. Hakuna kitu kibaya kama kukata tamaa mambo yasipoenda. Nami ninakusii katika jina la Yesu, usikate tamaa. Katikati ya shida hiyo, katikati ya plateau hiyo, katikati ya huo msambaratiko, Yesu anakuja pale. Neno la Mungu linasema Yesu akaenda pale pale Petro alipokuwepo. Alivyofika pale akamkuta Petro anashona nyavu zake, anasafisha nyavu zake, lakini mambo hayaendi. Afanyeje? Lazima arudi tena akajaribu kesho. Kwa hivyo anazidi tu kujipa moyo pale. Yupo tu anazidi kuvumilia. Hapo hapo katikati ya kuvumilia, Yesu yupo. Hapo hapo katikati ya madeni, Yesu yupo. Hapo hapo katikati ya mtaji kukatika, Yesu yupo. Tulikuwa tunaimba wimbo hapa, unasema Emanueli, Mungu pamoja na sisi. Yesu ni Emanueli, ni Mungu anayeingia pale tulipo. Katikati ya shida yuko, katikati ya machafuko yupo. Pale ambapo mambo hayaonekani kama yanaenda, yupo. Hatuachi peke yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaenda akamkuta Petro amekaa anashona nyavu. Kazi bila Yesu ni hasara kubwa. Amefanya kazi usiku kucha, hakupata chochote. Sa nyingine tunakimbia sana na maisha haya, tunakimbia sana na hizi shughuli, na sa nyingine hata tunafikiri ni kwa akili zetu sisi wenyewe. Asubuhi nilisema ili mambo yaende unahitaji ndiyo akili zako mwenyewe, unahitaji ndiyo bidii yako mwenyewe, lakini unahitaji neema ya Mungu. Kama isingekuwa neema ya Mungu, mafundi wote wanaobeba zege ndio wangekuwa wanaendesha Land Cruiser hapa Dar es Salaam. Maana wanafanya kazi kuliko mtu yeyote. Saa 11 alfajiri ameshafika, anabeba mpaka saa 5 usiku. Akitoka pale analipwa shilingi 20. Inahitaji neema ya Mungu ili kupigisha hatua utoke sehemu uende sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, kazi. Yesu akija kwenye kazi yako, atatumia kazi kama madhabahu yake kwa ajili ya kusudi lake. Katika hii kesi tunayoona, neno la Mungu linasema Yesu amesogea akamuona Petro. Petro akiwa anaendelea kushona nyavu, Bwana Yesu akafika akamuomba mtumbwi, akapanda kwenye boti, akaanza kutumia ile boti kwa ajili ya kuwafikia watu. Petro akampa Bwana Yesu boti. Bwana akamuomba asogeze boti pembeni ili atumie ile boti kuongea na watu. Sasa ukiangalia kwenye Biblia zetu hizi, nyingi zina ramani kule nyuma. Ramani sio sehemu ya neno la Mungu, ni manjonjo tu tumeongeza. Lakini yanatusaidia kujua muktadha na sehemu nini kimetokea pale. Katika bahari hile na katika ule mwambao, sehemu nyingi zilikuwa ziko kama bahari ya Kigoma. Unashuka kwenye mlima umefika chini, hakuna tambarare ya kutosha. Na kwa kuwa kuna watu wengi wanamtafuta kusikia kwa Yesu, inabidi atafute namna sehemu ambayo kuna nafasi aweze kuongea nao. Kwa hivyo Yesu anamuomba Petro mtumbwi, alafu anaingia kwenye maji kidogo, watu wakiwa wamekaa pale, akiwa anawatazama namna hii, anaanza kuwafundisha. Yesu anahitaji mtumbwi ili aweze kuongea na watu. Hizi kazi tunazofanya, hii biashara unayofanya, hii ofisi unayoenda ni muhimu kuliko unavyofikiria. Wengine wanasema hii kazi mimi naweza nikaiacha anytime. Hupaswi kuiacha anytime. Unapaswa kuiacha God's time. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika kila kazi na katika biashara ni Mungu anamweka mtu pale. Yesu anahitaji huo mtumbwi si kwa ajili yako tu. Petro alikuwa anahitaji ule mtumbwi. Anahitaji mtumbwi sio kwa ajili yake tu. Anahitaji mtumbwi kwa ajili ya mke wake na watoto wake na mama mkwe na familia kubwa anayokaa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuweka ili uwe baraka, watu wengine wakutegemee, na wale wanaokutegemea wakutegemee kupitia hiyo kazi, hiyo ofisi unayodharau,
Hiyo unayoona kama haifai ni muhimu kuliko unavyofikiria. Kwenye mji niliokulia kulikuwa na baba mmoja alikuwa mrefu, alikuwa anatembea miguu inagongana namna hii, miguu inagongana namna hii. Kazi yake alikuwa ni utingo kwenye lori ya almashauri ya kuzoa kinyesi kwenye choo. Kila mtu alikuwa anamjua mzee Matuoma. Akifika pale anavaa magloves yake, anachukua ndoo ya maji, anamimina kwenye choo kilichojaa, anakoroga na mti, anakoroga na mti, anavuta kale kampira, anaingiza gari na safisha choo. Siku Matuoma alipofariki, mji mzima ulirindima. Watu wote walienda kwenye mazishi ya Matuoma. Wakasema huyu baba pamoja na kwamba alikuwa anazoa mambo machafu, lakini alikuwa na roho nzuri. Alikuwa anatusalimia, alikuwa anatusaidia. Ulikuwa ukimuita achelewi kuja, alikuwa achukui rushwa, alikuwa anafanya kazi yake kwa uaminifu. Inawezekana ukadharau kazi yako kama ya Matuoma, lakini hiyo hiyo Mungu anahitaji kama Yesu alivyohitaji ule mtumwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Think twice kabla hujaacha. Kabla hujasema mimi kuanzia mwezi huu ninafunga sitaki biashara. Waza tena. Muulize Mungu tena. Fikiria tena. Labda kuna wakati kitu kinataka kutokea. Labda Yesu anakaribia kuingia pale. Don't give up. Usikate tamaa. Biashara zilizokwama si mpango wa Mungu. Mungu haharibu. Mwenye kuharibu ni shetani. Biblia inasema kazi yake ni kuchinja na kuua na kuharibu. Mungu atusaidie sana. Petro anahitaji mtumbwi. Familia yake inahitaji mtumbwi, lakini Yesu anahitaji ule mtumbwi vile vile. Kama jinsi ambavyo Yesu anahitaji kazi yako vile vile. Unapokuwa kwenye ofisi, unakuwa baraka kwa watu. Wako watu ambao hawajawahi kuona baba aliyeokoka anafanyaje kazi. Mungu amekuweka kuwa mkurugenzi. Mungu amekuweka kuwa driver. Wako watu hawajawahi kuona driver aliyeokoka aendeshaje barabarani akitendewa vibaya na mtu mwingine. Kwa wewe kufanya ile kazi unakuwa ni mfano kwake. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu wanahitaji hiyo boti yako ili kupitia hapo waweze kumsikia Yesu. Don't despise your job. Kazi ni ibada. Biashara ni ibada. Siku ya Jumatano niliwaambia kwamba unajua kanisa halina pesa. Linapokea pesa kutoka kwa washirika. Serikali haina pesa. Inapokea pesa kutoka kwa wananchi kwa kupitia kodi. Mwenye pesa ni biashara au enterprise. Na injini ya maisha na dunia hii Mungu amependa iwe ni biashara na kazi. Iwe ni kitu kinachozalisha. Usikubali kukaa bila kuzalisha. Hakikisha kupitia kwako Mungu anatumia ile boti sawa sawa na makusudi yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo Yesu anaenda kwenye boti, anachukua ile boti na kupitia pale anaanza kuitumia sasa na kuwafundisha watu. Watu wanamuona Yesu, watu wanamsikia Yesu, watu wanakutana na Yesu kupitia ile boti ya Petro. Kama jinsi ambavyo watu wanamuona Yesu, watu wanamsikia Yesu, watu wanakutana na Yesu kupitia ile kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Siku sitafanya kazi. Si ndivyo Biblia inavyosema? Kwa nini wao mnakimbia kwenda kusoma ile nusu nyingine amsomi nusu ya kwanza hii? Anasema siku sitafanya kazi, ile siku ya saba pumzika ni baadaye. Amri pale ni kwamba siku sitafanya kazi. Sio siku ya saba pumzika. Kupumzika ni matokeo ya agizo ya amri. Mnanisikia watu wa Mungu? The commandment there is not to rest, is to work. Siku sita na siku moja ipi nyingi? Kama wonge kwa Mungu ungekuwa unalinganisha kwenye mzani, ungejali siku moja au ungejali siku sita? Ungejali siku sita. Kwa hivyo agizo la Mungu pale ni kwamba siku sita fanya kazi. Work for 6 days. Tena nasema fanya mambo yako yote, sio jambo moja. Asubuhi niliwaambia ili familia iendelee vizuri hauhitaji kufanya jambo moja. Ukifanya jambo moja mtikisiko wa corona ukija utaanguka tu.
Ukifanya jambo moja, wenye nia mbaya wakikuunia, ukasimamishwa kazi, utafukuzwa na nyumba ya kupanga. Fanya mengi. Neno la Mungu lasema utende mambo yako yote. There are many things. Ili familia iendelee, unahitaji angalau sosi saba za income. Nenda usome kwenye Mithali 26, 24 mstari wa 16. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu anaingia kwenye boti ya Petro, na kupitia ile boti watu wanamsikia Yesu, wanamuona Yesu na kumpokea Yesu na kukutana na Yesu katika maisha yao. Lazima Yesu awe Bwana wa yote katika shughuli yako, katika biashara yako, katika kila kitu unachofanya. Kama sio Bwana wa kila kitu, basi yeye sio Bwana. If he is not the Lord of all, then he is not the Lord at all. Yako mambo kule maofisini ambayo hautaki watu wengine wajue. Yako mambo kule kwenye biashara yako ambayo hautaki watu wengine wajue. Una wafanyakazi watatu wanafanya kazi moja, lakini kila mtu habari ya malipo yake ni siri kubwa kati ya yeye na wewe. Watatu wakisikia unamfukuza kazi, kwa nini umemwambia? Yesu lazima awe Bwana wa mishahara pia. Bwana Yesu asifiwe. Babu yangu moja alikuwa anafuga ng'ombe, na akawa ana, unajua kule kwetu wanaofuga ng'ombe, wanaoenda kuchunga kila siku sio wanaume, huwa ni wanawake na watoto. Kwa hivyo alikuwa anatunza wale ng'ombe. Ikifika siku ya mnada, akienda sokoni, akija mteja kununua ng'ombe, anahakikisha wake zake na watoto hawasikii bei ng'ombe anayouzwa. Akishafika mteja tu anawafukuza. Nendeni mbali. Anabaki yeye peke yake na mteja. Akiuza 70,000, wakija anamwambia, bei mbaya leo. Nimeuza 45,000 tu. 25,000 naweka kibindoni. Lazima Yesu awe Bwana wa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu bado unaficha, kuna kitu hakijawa vizuri, lazima umruhusu Yesu aingie pote huko, ili nuru yake iangaze, ili kweli yake ikusaidie, ili aingie katika maisha yako na akusaidie katika kufanikiwa. Kuna kitu tunaita business ethics. Lazima uwepo na hali ya kuwepo na ethics, yani kukua na nia ambayo unafanya vitu kwa haki na kwa usawa na kwa makusudi ambayo Mungu amekusudia. Kwa sababu wewe sio tu mfanya kazi, wewe ni balozi wa Kristo. Wewe sio tu mfanya biashara, wewe ni balozi wa Kristo pale alipokuweka. Jambo la tatu, kazi na Yesu ni faida kubwa. Kazi na Yesu ni faida kubwa. Tunaona katika story hii, Yesu amefika pale Petro alipo, akamhurumia, akaongea naye, akamuomba boti. Petro akampa boti. Yesu akatumia boti kuhubiria watu. Watu wamesikia injili, wengine wameombewa, wamepona, mambo yameenda vizuri. Mwisho Yesu anamrudishia Petro boti yake. Anapomrudishia Petro boti yake, ninaweza nikamuona Bwana Yesu anamsogelea Petro pale, anaenda kuongea naye. Petro bado anashona nyavu. Wakati Yesu anaendelea kuhubiri, Petro alikuwa hana time ya kusikia. Kwa sababu yaliyokuwa yamemsonga yalikuwa ni ya kutosha. Ukienda kumhubiria mwenye njaa, jana hajala, leo hajala, imefika saa 10 jioni, nao umefika na Biblia yako, namwambia Yesu anakupenda, si lazima akusikilize. Yesu anamaliza, anamwendea. Ninaweza nikamwona Yesu anamsogelea Petro pale. Ndani ya moyo wa Petro anawaza, labda anasema, huyu baba labda atanilipa pesa kwa sababu ametumia boti yangu. Najua mimi huwa namshangaa Yesu sana. Mara nyingi anafanya vitu vice versa. Si ndio eh? Mtu angeweza kufikiri, angefika pale, angemwambia, Bwana, kwa kuwa nimehubiri hapa na watu wamesikia injili, basi ngoja nikutoe kidogo. Au angeweza kuitisha sadaka pale. Lakini hakufanya hivyo. Najua yule mama aliyepeleka sadaka, yule mjane, kulikuwa na watu wengi. Kila mtu akapeleka sadaka. Yesu akakaa kwenye kona, akawa anaangalia watu wanavyoleta matoleo. Mwingine akaweka pale 100,000, mwingine akaweka 10,000, mwingine 30,000, mwingine ngapi? Akatokeza huyo mama na kinyamtoroka chake 100,000, kuku, akaingiza mle ndani. Yesu
akaenda akachukua chombo. Akasema, hebu tulieni. Jamani, mmeona wote walioleta sadaka hapa? Kati ya wote mlioleta, huyu bibi ndiye ametoa sadaka kubwa zaidi. Alafu akasemaje? Akasema, mama, chukua hii shilingi 100 yako, uende zako, itakusaidia ukanunulie chumvi. Alifanya hivyo? Hakufanya hivyo. Na ile 100 yake ndogo iliyokuwepo akachanganya na zile zilizobaki, zikaenda kufanya kazi ya Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yesu ana namna yake ya kutusaidia sisi. Kwa hivyo Petro, wakati anategemea pale, Yesu anamwambia, tweka, nenda uvue kilindini. Tweka mpaka kilindini ukashusha nyavu zako. Ghafla Petro anabadilika. Anasema, ala, ha, unataka nikavue tena? Mimi nafikiri unataka kunisaidia. Bwana mkubwa, hii kazi tumefanya usiku kucha, sijapata chochote. Mimi siwezi kumhukumu Petro. Hata ningekuwa mimi ningekasirika hivyo hivyo tu. Lazima ningereact vile vile. Ningesema haiwezekani tena. Sasa hivi nimechoka, siwezi kufanya hii kazi tena. Lakini ghafla Petro anarejea tena akili yake. Anasema, lakini kwa neno lako nitajaribu tena. This once more. Nitajaribu tena. Kwenye biashara kuna kujaribu tena. Kwenye kazi kuna kujaribu tena. Kama ukiona viendi pale, unaweza ukaomba sehemu nyingine tena. Kama umeona pale hapafanikiwi, unaweza ukajaribu namna nyingine tena. Iko neema na kuna mlango wa kutokea ukijaribu tena. Bwana Yesu asifiwe. Petro akasema, kwa neno lako nitajaribu tena. Tunasema principle of doing again and again and again. Ukifuata mzigo ukadorora, usiache. Fata tena. Ukifanya kitu akikwenda salama, usiache. Jaribu tena. Katika kujaribu tena, iko neema ya kujaribu tena. Bwana Yesu asifiwe. Don't quit, tusikate tamaa. Kama umefeli, hata kama umedisco, rudia tena. Jaribu tena. Na utashangaa iko neema ya kukutoa ukifanya tena. Petro anasema nitajaribu tena. Wanapoenda kuvua mara nyingine, neno la Mungu linasema wakapata samaki wengi kupita kawaida, na wakawaita ndugu zao waje wawasaidie. Sasa sikiliza hapo kwa makini. Maelezo ya Yesu ukisoma katika mstari wa 6 pale yako very clear, yako wazi sana. Yesu anasema tweka mpaka kilindini. Kwa Kiingereza anasema go to the deep, nenda mbali kule kwenye maji marefu. Jamani, kwenye biashara kuna maji marefu, kuna kilindi. Kuna sehemu ambayo, kuna siri ambayo, kuna namna ambayo, kuna mfumo wa kutangaza biashara yako ambao, kuna jinsi, kuna mtu ambaye ukiwa naye unafika kwenye kilindi. Iko siri fulani ambayo inawezekana wanaouza wewe hujaipata. Inawezekana wale ambao shule zao zinakuwa za kwanza tu, wewe ya kwako inakosa wanafunzi hata 30 wa kufanya mkondo mzima. Kuna kitu wanafanya hujakijua. Yesu anasema tweka kilindini. Inawezekana yule ambaye kila siku anafunga anauza 70,000, 100,000, 200,000, wewe hata 10,000 kupata alimanusura. Kuna kilindi anachoenda. Kuna business secret fulani ambayo wewe hujaijua. Inawezekana wale ambao wanapandishwa cheo sio kwamba wanapendelewa kama unavyofikiri. Hapana, kuna kitu wanacho, kuna jinsi wanavyoandika barua zao, kuna jinsi wanavyoandika CV zao, kuna namna ambavyo akiingia kwenye interview anavyojibu, kazi ikija anapata ya 3 na ya 4, wewe bado uko kwenye ile ya kwanza. Tweka mpaka kilindini. Kuna uhitaji mkubwa wa kwenda ndani zaidi ili upige hatua. Bwana Yesu asifiwe. Maagizo ya Yesu yako wazi hapa. Ni jukumu lako kujua, Bwana, ni nini ambacho nifanye? Kilindi kiko wapi hapa? Ni nini ambacho nijiongeze hapa? Siku hizi kuna lugha wanasema kujiongeza. Ni kipi ambacho unapaswa ufanye ili kisaidie wewe kuendelea mbele? Je, ni kusoma tena? Je, ni kufanya usambazaji vizuri zaidi? Je, ni kuweka mikakati zaidi? Je, ni kukutana na wateja namna gani? Kiko kitu ambacho ukikifanya hicho kitabadilisha siri na sura ya biashara yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
ni lazima uwe na moyo na nia na kusudi ya kutaka kuendelea kujifunza na kutafuta zaidi ili upige hatua. Nimekuwa mimi katika kufanya kazi nyingi kweli. Kazi ninayofanya sasa hivi nafikiri ni ya 6 au ya 7. Lakini siku hizi nazifanya muda mrefu kwa sababu nimekuwa mtu mzima sana, lakini pia kwa sababu zinakuwa si rahisi kuacha kwa sababu zinavutia zaidi. Ili ubadilishe, kuna vitu fulani ambavyo lazima uwe navyo. Usipokuwa navyo hauwezi. Utajaribu tu upate mpenyo. Ili biashara yako ipige hatua, kuna namna fulani ambayo lazima ujue, ujifunze, ukae chini, hata umuombe Mungu ili akusaidie. Kama watu wanaenda China, kuna namna ambavyo na wewe lazima ujifunze huko China wanapoenda, wanaenda wapi na kwa vipi na wanachukua kwa bei gani. Kuna jinsi wanavyo seti bei zao na faida yao ambayo usipojua hauwezi kuondoka. Ndiyo kilindi hicho. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na nia ya kutafuta, neno la Mungu linasema mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe. Tena akimwomba Mungu, yeye huwapa watu wote kwa nini? Someni pale kwenye Yakobo. Ukianza kupungukiwa tu, unapoanza anza kuona kazi haiendi, umefika sehemu umegonga kwenye mwamba, kwenye plateau, haupigi hatua tena, chukua hatua aggressive kabisa ya kuomba. Ukiona biashara haiendi, mauzo yamefika sehemu hayasogei, chukua hatua kabisa mahususi na makusudi ya kuomba na kujifunza. Siku ya Jumatano niliwaambia mtu mmoja alienda kutafuta ushauri wa biashara. Alikuwa amefungua duka, baadaye mwingine akafungua kushoto, mwingine naye akafungua kulia, akawa sasa auzi. Huyu wa kulia akawa ameandika bidhaa maridadi, high quality. Mwingine ameandika kule bei nafuu, low price. Yeye yuko pale katikati auzi tena. Akaanza kutafuta namna ya kupata ushauri. Alipoenda kutafuta ushauri, aliyemshauri akamshauri vizuri, akamwambia nenda uandike pale kwako main entrance. Akaenda kaandika pale lango kuu la kuingilia. Kuvutwa kwa wakija, wanaona bidhaa ya bei nzuri, bidhaa ya quality nzuri, alafu wanaona lango kubwa wanaingia kwenye biashara yake pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu linasema Petro akamjibu Yesu, akamwambia Bwana mkubwa, tumejaribu usiku kucha, tumefanya kazi ya kuchosha, hatukupata kitu. Sasa nisikilize kwa makini hapa. Petro anaongea kulingana na experience aliyonayo, uzoefu aliyonao. Kwenye biashara hizi watu huwa wanakuwa na tabia ya mazoea. Amezoea anavyopanga vitu. Akishafungua huku akafungua na huku. Kuna jinsi ambavyo anapanga mandoo pale, anapanga sukari pale, anapanga mzani pale. Kwenye ofisi kuna mazoea fulani. Alishazoea akifika saa moja anakoroga chai, baadaye anakaa hivi, akienda kwenye mkutano anakaa kwenye engo fulani, saa ya kujibu anasema sijui, labda na mimi nichangie kidogo. Alishazoea, alishakuwa na mazoea fulani. Sio siku zote mazoea uzaa matunda. Mambo mengi ya mafanikio yanaenda zaidi ya mazoea. Ni lazima upige hatua zaidi ya mazoea. Kule maofisini kuna kitu watu tunawaambia watu, tunasema visibility, yani muonekano. Unafanya kazi, unataka miaka mitatu hii lazima nipande niwe manager. Inabidi uwe na mkakati wa kuonekana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama bosi wako anavaa tai na wewe unaanza kuvaa tai. Kama ulikuwa unakaa kwenye kona kwenye mkutano, unaanza kukaa mbele. Akiongea pointi, akisema mwenye swali, unanyosha mkono. Unasema mkuu, mimi nakupongeza sana. Hiyo pointi uliyosema ni ya msingi sana. Na mimi najua tukifanya hilo, hii kampuni haitabaki ilivyo. Alafu unakaa chini. Ukijibu mara mbili, wanaanza kusema yule ni nani yule? Yule ni nani yule? Baada ya muda unakuwa uko visible, umeshaonekana. Achana na mambo ya mazoea. Kuna wakati mazoea yanachimbia watu kaburi. Mungu atusaidie sana. Petro anamuuzia Bwana Yesu mazoea. Anasema Bwana, tumefanya usiku kucha hivyo hivyo hatujapata kitu. Usiuze mazoea. Tafuta ubunifu. Muombe Mungu akupe hekima. Mwambie Bwana, leo naenda kwenye kazi hii. Nimefanya kazi hii miaka mitano, sijapata promotion.
wengine wamekuja nyuma yangu, wamehamishwa wameenda idara zingine. Wengine wamekuja wamepiga hatua, wengine wamefungua makampuni yao jana tu. Leo wana wateja wakubwa kuliko mimi. Mungu, naomba unipe namna tofauti ya kufanya hii. Usipofanya vitu tofauti, hautapata utofauti katika kile unachopata. Sasa nyingine, mazoea yanadanganya watu. Unaweza ukawa umekaa kwenye mazoea, unafikiri unapiga hatua, kumbe unapiga hatua, hatua mbele, moja mbele, hatua mbili nyuma. Mwaka ukizunguka, wanakuongeza mshahara, miaka mitano iliyoisha, walikuwa nalipa milioni moja. Sasa hivi wanakulipa milioni moja na nusu. Lakini milioni moja na nusu ya leo, haitoshi kukununulia hata chakula cha mchana. Zamani ulikuwa unaweza kuweka mafuta ya gari. Leo unaacha gari nyumbani, unatembea kwa mguu mpaka siku ya weekend, kwa sababu mafuta hayatoshi tena. Zamani ulikuwa unaweza kula mchana, leo huwezi kula mchana, inabidi ushinde na chai ya rangi tu, kwa sababu ukila mchana mwezi hauzunguki. Lakini ukiangalia kwenye payroll, kamshahara kamepanda. Zamani ulikuwa unaweza kumtumia mama yako shilingi 1500 ya mbegu mvua ikinyesha. Leo bado unauza lile lile duka tu, yale mandazi unauza, lakini uwezi hata kutuma 1500. Unadhani unapiga hatua, kumbe unapiga hatua moja mbele, hatua mbili nyuma. Mungu atusaidie sana. Si makusudi ya Mungu kwamba biashara na kazi za waamini zigonge kwenye mwambao wa kutokusogea. Ni makusudi ya Mungu tupige hatua kwenda mbele na mbele na mbele. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siongei kwamba watu wawe matajiri. Naomba niseme vizuri hapa, maana siku ile tulisema hapa. Tulisema matajiri ni wachache kweli, hata kwenye Biblia sio wengi. Agano Jipya utamkuta tu yule rafiki yake Lazaro, labda na mwingine na mwingine. Na Agano la Kale utawakuta wachache tu. Si mpango wa Mungu kwamba wote kanisa la Potter's House muwe matajiri, si kweli. Lakini si kweli kwamba muwe masikini, na si kweli kwamba muwe na mahitaji ambayo yanawashinda kuishi kwa furaha na kumpendeza Mungu. Si makusudi ya Mungu kwamba ushindwe kuchangia jengo ati kwa sababu hauna hela. Si makusudi ya Mungu hata kidogo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Makusudi ya Mungu ni kwamba lolote tufanyalo tufanye kama kwa Bwana, maana tutapata ijara yake. Tufanye kwa furaha. Ile kazi yangu ya Zanzibar haikunichukua muda kujua kwamba si makusudi ya Mungu mimi nifanye ile kazi. Nikaendelea kumwomba Mungu na kutafuta nyingine. Biblia inasema aombaye upewa. Asipopewa anafanya nini? Atafutaye huona. Asipotafuta asipoona, anaanza kuvamia kila mlango. Anagonga kang kang kang, afunguliwe angalie huko ndani kuna nini. Lazima uwe na level za kuwa aggressive. Biashara haiendi, kazi haiendi, chukua hatua. Fanya kila namna, piga kelele. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tusiuze mazoea. Petro anamuhusia Bwana hapa mazoea. Na haya mazoea kuna wakati yanakuwa ni ya watu wengine. Mtu mwingine anaanza kumwambia, "Oh, hii huwa haifanikiwi hii. Hii huwa bwana hii, muda kama huu huwezi kwenda kuvua." Wewe Petro, mwambie saizi hatuwezi kuvua, jua liko kali sana. Wana kunongoneza kwenye masikio. Saa nyingine ni wanadamu wenzako. Saa nyingine ambao wako kwenye biashara kama hizo. Saa nyingine hata ni wewe mwenyewe, moyo wako. Ile sauti nyingine. Ziko sauti ngapi pale? Tatu. Iko sauti yako wewe mwenyewe. Iko sauti ya Roho Mtakatifu, sauti ndogo ile ya kupembeleza. Alafu iko sauti ya Shetani, ile ya chinja chinja, ya kukatisha tamaa. Saa nyingine ni ile sauti yako tu inakukatisha tamaa. Inakwambia wewe huwezi kufanikiwa. Kwani wanaofanikiwa wako kama wewe? Mbona wewe uko hivi? Wewe hujasoma, wewe hujafanya hivi, nataka ikuweke chini. Kataa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tumalizie mwisho. Jambo la nne, mafanikio katika biashara yatupeleke kusujudu na kupiga magoti na kusema, Bwana, mimi ni mwenye dhambi. Neno la Mungu linasema Petro alipofika ufukoni akiwa na samaki wamejaa boti mbili, akamgeukia Bwana, akapiga magoti, akasema, Bwana, toka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Mafanikio katika biashara yanapaswa yatuelekeze katika kumsujudu Mungu.
Mafanikio katika kazi yanapaswa yatusogeze katika kumtumikia Mungu zaidi. Tena sio kumsujudu tu. Unajua baadaye neno la Mungu linasema hivi, Petro akaacha vyote akamfuata Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wako wengine wana struggle na utumishi. Anasikia kabisa Mungu anamuita aende kwenye huduma, awe mchungaji au tu awe tent maker, anafanya kazi kama mimi hivi, anafanya kazi ya watu lakini bado anahubiri. Lakini kwa sababu kampuni inafanikiwa, anaona kama hawezi. Mafanikio katika biashara na kazi yanapaswa yatusogeze katika kusujudu na kuabudu. Yanapaswa yatutie moyo kusogea mbele na kumtumikia Yesu. Petro amefika siku ambayo yeye tu ndiye anaweza kauza. Watu wengine wote hawana samaki. Yeye Yesu amempa neema. Ana samaki wamejaa boti mbili. Anaweza akapanga bei. Ana hakika atapata pesa nyingi zaidi. Lakini pamoja na hayo, Yesu amembariki Petro, lakini Petro yuko tayari kumsujudu Yesu na kuanguka miguuni pake na kuacha yote ili amtumikie. Asubuhi ya leo nataka tuombe. Nataka tuende mbele za Mungu, tumuombe Mungu. Nataka kuomba mambo matatu. Kwanza kabisa, nataka kuomba na biashara na kazi ambazo zimefika sehemu hazikui tena. Ukiangalia mwaka jana na mwaka juzi ni bora kuliko mwaka huu. Ukiangalia hapo mbele huoni dalili. Unashangaa itakuwaje, ujui. Umefika sehemu hakuna tena hatua inayoendelea. Karibu madhabahuni. Nataka tuombe na wale ambao hawajaanza kabisa. Yaani anasimama anasema mimi hivi nilivyo ndivyo hivi nilivyo. Sina chochote kinachonipa kipato chochote. Sina biashara wala sina kazi hapa madhabahuni. Nataka tumuombe Mungu. Yesu aliyeingilia katika hali ya uhitaji wa Petro aingilie katika hiyo hali. Na asubuhi ya leo nataka niombe na wale ambao labda huko ndani ya nyumba haujampa Yesu maisha. Hebu tusimame.